Tazama, hakuna kitu cha msingi na cha muhimu katika maisha ya mwanadamu kama ndoto. Kwa hiyo leo tupo katika mwendelezo wa ndoto, kwenda kufungua yale yaliyofungwa. Na nikwambie kitu, ndugu yangu mtazamaji ambaye unanitazama, ndoto inakuja kinyume nyume. Ndoto haiji kutafsiri kwa namna ya hali ya mazingira ya kawaida, isipokuwa ndoto inakuja kinyume nyume. Na kwa nini inakuja kinyume nyume? Maana yake ni fumbo ambalo linalotakiwa wewe kwenda kulifumbua. Kwa hiyo leo tunakwenda kuangalia tafsiri za ndoto kwa wale ambao wanaota ndoto. Hizi ndoto zimegawanyika katika mafungu mengi sana, ndugu zangu watazamaji. Kuna mtu anaweza akaota nyoka, kuna mtu anaweza akaota mtoto mchanga, kuna mtu anaweza akaota yupo katika bahari. Hizi ndoto zimegawanyika na zina tafsiri aina mbalimbali na zina maana mbalimbali, lakini leo baki na mimi, tunakwenda kutazama ndoto ya Al-Asadi, mtu ambaye aliota simba katika usingizi wake. Kwa hiyo leo tutakwenda kutazama ndoto hii ya mtu aliyeota simba katika usingizi wake. Na ndoto ya kuota simba katika usingizi imegawanyika, ndugu mpenzi mtazamaji. Unaweza ukaota simba dume. Kama utaota simba dume, hii ina maana yake, lakini pia unaweza ukaota simba dike. Utakapoota simba dike, hii ina maana yake. Kwa hiyo twende tukaangalie ndoto ya kumota simba katika usingizi wako. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, kwa mtu ambaye atakayeota kamwona simba katika usingizi wake, inalingana na kutokana na mazingira yenyewe. Kwa hiyo tunakwenda kutafsiri ndoto ya kwanza kwa mtu ambaye aliyeota simba katika usingizi wake. Mtu ambaye atakayeota simba dume au anakimbizwa, ima anamkimbia simba dume, hii ndoto maana yake kwa yule ambaye aliota, maana yake ni kwamba anaondoka katika mitihani ya maadui zake. Mtu atakayeota anakimbizwa na simba au anamkimbia simba, hii inaashiria ni mtu anaondoka katika vitimbi vya maadui zake. Lakini ndoto namba 3, mtu ambaye atakayeota anamuua simba, yaani wewe ukawa umelala usingizi ukaota unamuua simba, maana yake ni kwamba wewe uliota unamuua simba, maana yake ni kwamba